Mashindano ya tenis ya walemavu ya kufuzu kwa kombe la dunia nchini Uturuki yaliingia siku yake ya pili hii leo katika klabu ya Nairobi, huku Wakenya wakirekodi matokeo mazuri. Kaleb Odiyo alimlaza Bernad namasapani wa Tanzania kwa 6-0 kwenye mechi ya kwanza. Kwenye mechi nyingine, Mkenya ala Rahel Akotha alimuonyesha kivumbi Perin Brandi wa Mauritius. Rahela alishinda kwa seti ya kwanza 6-3 kabla ya kushinda ile ya pili kwa 6-2 na kutoa ushindi wa mechi hiyo. Katika mechi nyingine ya kina dada, Phoebe Masikawa wa Kenya alimlaza Marison Veronica wa Mauritius kwa 6-0 na 6-1. Kwenye upande wa wanaume, Peter Munuve wa Kenya alilazwa na Novatus Tembawa kutoka Tanzania 0-6 na 3-6. Mashindano hayo yataendelea hapo kesho.